mkarabati mwenyewe, pigia yeye makofi kwanza. Mbona kazi ya mkarabati? Mbona kazi ya mkarabati? Haya, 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 moja. Elfu ya moja, ya tatu, ya saba, ya nane, milioni moja, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, 1.9, 2 million, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, 3 million shillings. Good job. Mrs. Osca Sudi, ametoa, amezindikisha bwana yake na 100,000 shillings. Na Mrs. Osca Sudi haijatosha mmoja. Alafu Mrs. Osca Sudi pia. Mrs. Osca Sudi pia ametoa 100,000 shillings. Pigeni makofi familia ya Osca Sudi. Asanteni sana, Mungu awabariki.